Sasa hizi sistema zetu bwana. Eh, ndio. Lo, leo tunarudi zamani sana. No. Nitaka herini, nitaka bangili za dhahabu mama. Tena unajua mkufu, pauni hizo. Ah, tatu. Na bangili kila pauni 6 Hey. Naam. Miaka. Hapa si ni zamani sana hapa. Hey. Miaka 90 kaka hiyo. Miaka 90? 1990. Zee, kwa hivyo ni kama miaka 30. Una mimi. 32. Hey, undua mtoto akaoa akapata mjukuu. Hey. Yani digital bado hapa. Bado. Mambo kusaidiana. Kama kuna jambo lolote kusibo moyoni, wewe tuambie tu, angalau tuweza kusaidia ama tukatafuta jamaa ambaye anaweza kusaidia. Ah, wajua kweli inaweza kuwa nina tabu, lakini nafikiria nikiwaambia mletea kejeli asubuhi. Ah, sio mambo ya chakula. Ah, chakula kiko nyumbani. Mimi nataka kwenda sokoni. Lakini wewe rudi zako ndani, uende ukajipumzishe. Tena akija, usimshughulikie na jambo lolote. Mwambie bado wasikia vibaya, kuna raha, wasikia itakuwa. Mwenyewe nitakapurudi. Kabisa kabisa. Si vyote. Kuna zingine umempatia tayari. Nimepata chano. Sasa hii uliandika wewe kipindi? Mimi niliandika. Hivi kipindi hiki tunachokiangalia. Kipindi hiki ni mtu wa kwanza kuandika script za kuchekesha katika KBC. Ndio, bibi ni mgonjwa nyumbani. Au mwapi? Mgonjwa amepandwa na rohani. Rohani? Rohani amepandwa na rohani. Hii ni nimeshindwa kaita nikwenda kuita mganga. Mganga kuja kumtibu, alizungumza mambo mengi, mara mengi. Mkia wa papa sijui. Mama anataka mtoto wake apate vitu vingi. Kwa hiyo amepanga njama na mwanae waweze kumkomoa. Huyu anaonekana ni nani? Ni Mawazo. Mawazo. Kuita Sergeant Mawazo. Sergeant Mawazo. Ana nani na nani hapa? Yuko na Sergeant. Sergeant. Marehemu. Wewe mwenye miwani. Alafu huyu mwana na Jilo. Jilo Kase. Alikuwa anaitwaje kwa mchezo? Anaitwa Kauzeni. Anaitwa Kauzeni. Kwa mchezo anaitwa Kauzeni. Yaani nani mkauze chochote? Nani mkauze chochote? Na mimi Kauzeni. Yaani Kauzeni kwa Kiswahili fasaha ni mtu ambaye habari Kauzeni mwenye kupenda kutangaza maneno na kwa nini? Ndio hivyo. Hebu tuwasikie wanasemaje. Dhahabu, chano, bangili za dhahabu, heruni. Cheza bwana. Yaani alisema ati amsaidie kwa sababu ana taabu. Mke wake hapa analalamika, mke wake ana taabu kulikweli. Kisha nunua mpaka ile nini inaita chano. Kanunua tayari ili amtoe mke wake anajibu. Sasa wote wamjua Maimuna hapo kwa hadithi tulikuwa tuna hapa kwa Maimuna ni jini moja ambayo ni hatari sana. Kwa hiyo wanaogopa hawa. Maimuna ndo mpaka anza kumuua mkeo. Sasa yule anaingia sasa hivi yule mwenye ndevu yule anaitwa Kwapuo, Kwepeo, Kwapu Mlachao. Mimi nilikuwa kitu cha Chapuo, Chepeo, Chapchap Mlachake. Naona. Vipi? Salamu salamu. Makurutu mnakuja kuchufisha bao? Makurutu. Habari gani? Salamu. Zile sikwendo. Asa vipi pale? Sawa. Sasa ndio jana. Moja, lakini mimi nimezaliwa Mombasa, yeye kazaliwa Bungoma. Lakini tulizaliwa siku moja. Ndio kilikuwa moto anahangaika tulizaliwa siku moja Bungoma na yule kazaliwa. Hapa wanamshauri kwamba atafute asaidike kwa sababu mke. Sasa wewe unamwambia hivyo? Maamuna alikuwa nani kwa kuwa alikuwa hajui nini cha kufanya. Naye akamtia onga zaidi. Kwamba da huyo mdo sio itakuwaje. Labda upate mganga kumtoa. Sasa bwana wewe na yeye utataka kufanya utani nyinyi watoto wa sasa mamheshimu watu wazima. Ushaambiwa dawa ni nini?
Sasa kisha watakia maneno mengi ya vitu hivyo ni vingi, chano nimepata. Hivi vingine natafuta mtu kwa dhahabu, bangili za dhahabu. Vitu hivyo natafuta. Baadaye wakakakapa, sasa mwana wakafungo fungo kwenye draft ya karubi nyumbani. Hayo mtu asikize tena, asikize tena. Warohani mwenyewe, kwanza yaitwa Maimuna. Kuna sahabu. Nani? Aitwa nani? Hata mimi nilisikia kitu. Kwa nukusikia? Warohani mwenyewe yaitwa Maimuna. Alisema, alipada mwenyewe, na jina lake ndio huyo Maimuna. Pole, pole mwanangu, pole. Pole kwa nini? Ai. Mambo haya tangu lini? Wiki moja sasa hivi. Huyo Ruhani hapana machezo, huyo ndio mfalme wa majini wanawake huyo. Kumbe hivi ni kweli yani ni... Ah, sala. Anaweza muua bibi yangu? Sinilikwambia. Wewe acha tu. Kama ni huyo Maimuna, wewe acha na. Sasa tutafanyaje bwana? Sijui la kufanya sasa, nitakwambia nini. Maanake chano nishanunua. Nimebaki na shilingi 2 bana. Wewe mfanyie na utakikana. Mhm. Alafu huyo akishaingia kwenye mtu bwana, kutoka ni ngumu. Ni mfalme wa jini. Yeah, sasa nyinyi mtakuwa mkifanya anavyotaka. Lakini usimtie. Yaani hivi atakuja tena, aje tena. Sikumstua, ni mambo ya sawa bwana. Sisi haya mambo sisi tuwajua miaka na miaka bwana. Kwa hivyo atakuja tena kwa bibi yangu? Ewe. Aitishe vitu vingine. Wewe kwanza mfanyie hayo. Ukishamfanyia hayo, hayo mengine atajulikana. Kama atataka mengine, kama atataka unyolewe upaa usiku na nyanya mzee, kama atataka unajua watu wana mambo ya sampuli. Kweli? Pole, pole. Unajisikitisha. Wewe lako lizuri la kufanya ni hivyo. Hiyo kitu cha kuchekesha cha saa nzima. Miaka 45, miaka 90. Na kilivuma sana, kulipanda watu wengi mno kuhusu kuangalia. Ahe, sasa, huyu ni wewe? Mimi bwana. Sana. Miaka 30 iliyopita nilikuwa hivi. Sasa nina uhuru wa kuchagua mambo yangu mwenyewe. Wala sina haja kuongozwa na yoyote, kidudu mtu au mtu. Umeelewa? Sasa kama ulikuja kutembea, kaa tuzungumze. Lau umekuja kunisomea mlango ule, kwa heri. Sikiza bwana. Huyu ni Bashir Mashora. Bakora mpingo, jina la kwa la. Jina lake halisi ni jina lake. Hasi muru wa wala. Chapuo. Wajua watu sisi tu marafiki, lazima tuambiane ukweli. Mko vile tu nimeona, nilikuwa nataka tu kurekebisha tabia tukae hivi ili tuishi vema. Eh, maana sasa nimekaa upande. Ah, yule mwanachuana kwamba ni ugava na taarifa. Yeye ndiye anakwambia na taarifa Sahihi anagombania ugava na taarifa. Huyo ni Hassan Moroa. Hassan Moroa. Hebu ngoja tumtafute. Tafute hapa kwenye mtandao. Lo! Hassan Moroa. Hassan Moroa bwana. Hapo mmeelewa kwamba huku pia kuna wazee. Kuingawaje sababu ya kukuzaa. Sasa lazima uwe na heshima, mtu akwambia jambo, kasikiza. Ndiyo tekano, huo ndiyo binadamu ya. Yani mechacha baya. Sasa hii kaja kusomea. Kwa mani yake ulaghai. Kwa mani mimi maisha yangu katika mji huo, mimi kaza kupiga watu barnamage. Ni kupiga maneno utoe chochote na nikale. Sina kazi, sina bazi, na sikwepo. Mombasa. Kwa hiyo Mombasa ndio nilikuwa na sana nakuja huku sijulikani na mtu yote. Kwa hiyo nawatia dimu hapo nipate kula yangu. Sasa wakati kulikanya, watu wachapia kieni kwa mwono, mbubieni ya chapu, zambia kiso nzuri. Ya ulagai, ulagai. Wewe unajitetea sasa. Sasa utaka, hiyo tabia unanambia mina yumba tabia gani? Kaa nkwambia sasa. Nantia uvivu. Ya kusomea, haa, wewe ni nini? No, ujua lazima utuambia na ukweli. Tabia yako ambayo inauzi, ni tabia ya ulagai. Ulagai. Sasa swahibu wewe mwenyewe wajua kabisa kwamba mimi sina kibarua, sina kazi, sina baki. Bila ulagai nitaishi vipi? Tena istoje rafiki yangu, ngoja nikwambie kitu kingine. Hawa wanataka kulagaiwa. Wapo. Kama ingekuwa hawa wanalagaiwa hawapo, mimi ningekuaje hapo? Na mimi ningekusifu pia. Ninaambia bwana kama ukuje kwa hilo, toka waende zako. Maanake watu wa kulagai na na watu wa kulagaiwa wapo, walikuwepo. Kuna mlagai anakupela. Unakwenda kula. Sasa hapa mnazungumza kuhusu hiyo mambo ya ulagai na nini na Bashora. Hamna kitu hapa. Hatuna. Na hapa mimi nimeficha chakula. Unajua nilipoingia niliweka ndani kipande cha andazi na muhogo huko ndani. Nimeficha. Chakula usiku. Chakula usiku. Niliweka. Maana nakumbuka niliandika mwenyewe sio. Kwa hiyo nakumbuka nilificha kipande huko. Sasa akija yule Firauni yule rafiki yangu ndio mkakangu kwa kuo. Hapa bado ni mambo ya hila, ulaghai. Yeah, ulaghai.
tuangalie. Ah, amefika. Hai. Kaja Mbashiri kawai majini mapema basi tena. Hata maji kama ile ndio kuna mtango zarafute maji hivyo. Mambo. Maji ni kwa mazuri. Basi nataka kukutana kwa kuchukua bwana. Mimi ndio kakiba kwa usiku hapo. Kwa nini uko kule ulikotoka? Wewe mbona kisa? Huyu hajaacha mambo yake kwa sababu. Bwana wangu, wewe unazidi kukua lakini mambo yake bado hajaacha. Napata visa azimu leo. Huyu kafika. Kamera zinaroll tu kule zinapiga, hakuna kuenditiwa hapa. Moja kwa moja ile. Kiki mkimaliza hapa kipindi cha za kwenda hewani. Saa yote tutakuja kuangalia. Kada kama kutafundiwa nani yule fundi wa saa akachukua kibiriti cha kupiga gesi kama hicho cha chako cha kujaza gesi akachukua kile cha ile kuangalia saa kaweka tena kiangalia kibiriti hiyo alafu asema kina kibiriti toka itoke ngambo sasa lakini kuna jamaa mmoja alikuwa na exchange spare ikaja sasa ataka shilingi 145 la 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 na kibiriti unajua ni gas tu ndio kwa kina Ngamtizama ngambia sana manake sina senda za kutosha acha niende. Kila liki akaanza kuzungumza kitengeneza bida na hii bibi yake tokio pale. Kabla naye bwana. Na kwa sababu yule mguni akacheka sana. Hawa akumwacha kibiriti. Eh. Alafu kisha pile cha kipata cha ajabu ni cha yule kauzeni. Almanaka alipita pale kwenda. Sasa la pili bwana kauzeni. Kauzeni naye amepatwa na mambo adhimu bwana. Mambo gani? Tasikitisha. Mkewe taabani. Mgonjwa, mgonjwa. Au mwana wake? Ruhani. Ruhani? Tuena basi. Ruhani gani? Maimun. Na huye ameingia lini? Yapata wiki moja sasa nasikia. Ukimuona mtoto washa konda ule ana raha kabisa. Yuko hai lakini? Mzeni. Bibi nasikia yuko hai lakini. Sasa ndo. Anakileta sasa hapa. Kisa cha kauzeni. Ameamini kabisa kwamba mke wa kauzeni ana marohani. Ana marohani. Hata Mbashiri Bashiri naye pia akaamini. Kwamba yule mwanamke ana marohani. Kwa hiyo ana marohani yale aidha mume akubali kununua hizo vitu, amtoe katika hiyo tabu ama amuache kama atashindwa kumfanya hivyo. Mimi nikamwambia yule ana marohani ana chochote. Wakaanza kumzomea hapo. Oh, wewe mwongo, unaanza visa vyako, unafanya nini? Kaambia yule hana marohani. Yule sisi si waganga. Wewe Mbashiri kuwa mganga. Mbashiri nasema mtakuwa mganga pia kama atapanda. Wewe ukiwa mganga, wewe sio mganga alafu uyapande basi ana shetani. Atapandaje shetani? Unajua kitu kimoja chapuo. Unaiona? Unajua kitu kimoja? Ulifanya vizuri sana kuja pwani. Kwa nini? Maana kesa sasa akili yako ishapanuka. Unaona sasa unaenda kutoa mambo kwa mpango. Kweli. Kabisa kweli, siku enjoy. Lakini sasa unajua hiyo akili hata pa kwa hila hiyo. Tutapata pesa mara mbili. Kwanza pesa za kununua dawa za uganga. Tutamchaji. Pesa za pili ile kazi yenyewe. Na pesa za tutamuibia. Si mlaghai ilikuwa? Labda nimuibie. Wewe mkaenda kule nyumbani. Sasa tukapanga njama hapo. Tukaenda kwa kina Kasula nyumbani. Akauzeni akaambiwa maneno yale bwana kwa puo ndio litangulia kwenda kumuona alafu alimuona sasa tukaenda kwa mfika hapa hebu tuangalie hii si kwanza mama na Kasula. Sini ya pili kwenye draft. Sini ya tatu mimi na Mbashiri Bashiri. Sini ya nne ni hii. Ndio hii ya mwisho. Kwa kina Kasula nyumbani. Kila sini ina dakika kama 5 hivi. Hapana, hii. Dakika 10. Karibu 7. Karibu 7. Pamu. Pamu mapema. Mungu mzemiko. Mungu nakwambia roho zangu sikize. Rohani. Rohani. Rohani.
utamtoka mtoto wetu. Sasa nakwambia nilikuwa nimekurai. Sasa nakwambia utamtoka mtoto wetu. Gavana. Gavana anamwagua mke wa kauzeni. Kwenye mamosi watu hawatembei saa tisa saa nane mpaka saa tisa ilikuwa na mamosi. Nirudi mtananua asimu wenye kununua nini, wanapiga mpaka nani miti yao nani maake kwa tuwe kwa mbukaa hakuna. Ni miti tu. Ile bakora. Hatunai tena. Mimi mbashiri bakora bakora mbili. Rohani, Rohani, Rohani. Nakwambia, utamtoka, utamtoka. Nakuuliza utamtoka ama utamtoka. Nakwambia utamtoka, utamtoka. Kapushi kumimi. Hebu nitele kumimi. Utamtoka unini imekuwaje. Kambia basa. Ehe, tunamalizia sasa kipindi chetu cha sinema zetu kwa hii tuangalie ilivyokwenda haya maneno sasa mpaka tuyajue kwanza. Yaani sasa bibi ndio kwamba Helen za dhahabu mkufu wa dhahabu na vipuli si bangili yani hakuna tena na mbuzi na nini zilikuwa za nini zote. Na si mama ndio alisema nini ishe ninaambia una shida huna vitu ambavyo wavitaka huko nyumbani uvipate. Nikakwambia na kutafutia njia kuvipata mwenyewe kwa kubali. Mimi nitahitaji kitu gani? Nishakuwa mtu mzima kwa sababu nataka gari. Ndio ninaambia nichukue ukasema ati hata tunulia gari. Tunaambia mwenyewe. Eh, sasa mbashi. Nipandishe maruhani wewe. Asante sana kwa hayo ulinifanyia yote. Sasa nimejua kweli. Bibi yangu wewe pia nakupata laka nenda kabisa na nyi mume wangu mimi siendi. Tokeni mwende. Mimi siendi. Tokeni mwende mlango huu. Ni mama mimi. Tutasuluhisha, subiri kwanza. Haya tutajua taratibu. Hebu keti mama. Keti mama. Ulikuwa unadanganya ndio mume wangu. Wewe bwana hebu ondosha hii. Mbashiri. Naam. Sawa sawa keti bibie. Sasa sisi lakini aniwaachi. Letu kubwa ni vibaya sana kumwachanisha mke na mume wake. Keti bwana. Ni makosa. Nyinyi ni watu mshaoana na mko mnapendana. Na binadamu hughafilika wakati wote bwana Mbashiri. Kweli mrongo. Kweli. Na kusameheana kuko. Sasa fasi aweza kumulia. Tena makosa makubwa wazazi wengine au mabibi wengine wanaofanya ni kumlazimisha mume kwa njia nyingi sana. Ushaona? Sisi sote ni binadamu. Mama. Nataka ufurahi. Umepata kijana ambaye amemchukulia msichana wako, anamstiri. Hakuna haja na tamaa nyingi mama. Lakini sasa mimi siwasikai hapa. Alifanya kuniita akanishtakia mambo ya mume wake. Wasikie. Na mume wake ni mtu ana nafasi. Kauzeni ninyi hapa. Kweli mama, mume wangu nitaka kitu atoe kanipa. Kauzeni naye ubahili aache kauzeni. Kauzeni yeye. Wewe na wewe. Kueleza vizuri. Wewe sikiza. Sikiza unayoambiwa. Sisi huyu bibi tushamwambia. Na wewe umesomeshwa na wazazi wako, umekwenda chuo kikuu, umepata kazi nzuri. Huyu ni mke wako. Usipompamba yeye, nani atampamba? Ajabu hii. Mpaka unaye huyu anakuja. Ushaona? Babake ndio alimwambia. Babake ndio alimdanganya. Babake ndio alimwambia. Ndio huyu kisura. Ndimuli ile ndimuli. Timiziwi. Kuliko kutumia hila. Hila kutumia kabla kama namna hii uweza kuvunja nyumba. Sasa bana leo tumekula harusi yenu ilikuwa Mahmudu Sheikh Omar. Huyu sasa yuko wapi Mpeketoni nadhani? Yuko Mpeketoni naambiwa yuko ana business zake huko Mpeketoni. Fujo hakuna. Wewe unafikiri nikimbie kiasi chochote na nitapata pesa tu? Fujo hakuna, hebu keti wewe Mbashiri. Ngoja. Chapua ndugu yangu ngojea. Ndio. Subirini. Hakuna haja ya vita. Wewe weka hiyo chuma chini. Mimi siweki. Wewe ni peke yako. Wewe. Hapa ni kwako. Hilo. Ana sio anafanya kazi wapi bwana Jilo kasi. Yaani tutafuta hapa kwenye mtandao. Tutapata. Wote tutapata. Jilo. Jilo kasi. Jilo kasi. Jilo kasi. KBC bwana. KBC. Ba KBC ya kuwaletea. Alafu baada ya miaka mingi tulikutana mahala mimi na mama bwana. Mahoka hiyo. Hapo angalia sasa utavunja vitu bure Mbashiri. Basi. Wewe basi. Ndio ane.
Weketi. Basi niweke hapo chini. Mimi nitakirusha hiki. Hata tutazungumza, tutazungumza. Basi weka hapo. Sasa kitu kinakosea nini Bashiri bwana? Basi hadi wakati mwingine bwana tutakapoleta tena kitu kingine kama hiki cha sinema zetu. Lakini nimekusha mazara. Ndio kazi ndikuwa nilikuwa handsome sana bwana. Ah, mwana.